Maafisa wa usalama huko Kasarani hapa Nairobi wamenasa bangi ya thamani ya shilingi milioni 8 iliyokuwa inasafirishwa kwenye gari la mafuta. Mkuu wa polisi Kasarani Peter Kimani amesema wamewakamata washukiwa wawili waliokuwa wanasafirisha bangi hiyo kutoka Moyale. We laid an ambush and we managed to arrest one tanker, petrol tanker, and upon searching it, we found it ferrying a lot of cannabis sativa, which is bangi. It was being ferried from Moyale through Panya routes, and it was destined for Nairobi here.